Fahamu za KUZA na Vincent Moses. Ifahamu historia ya profesa George Magoha. Profesa George Magoha alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 1952 ndani ya kaunti ya Kisumu. Baada ya maisha yake ya utotoni, Magoha aliona lengo la kuingia shuleni na kusoma. Na hivyo akajiunga na shule ya Dr. Livingstone Primary ambayo inapatikana katika jiji la Nairobi, ambapo alisomea na kisha baadaye kujiunga na shule ya wavulana ya Starehe ambapo alisoma. Kisha baadaye akaenda shule ya Rathimo ambapo alisomea A level yake. Kisha baadaye akaweza kufusu na diploma ya shule ya upili. Profesa Magoha alisomea vyuo mbalimbali kama vile chuo cha Lagos, Lagos University of Teaching Hospital, Ibadan Royal College of Surgery na Royal Postgraduate Medical School, ambapo alisomea shahada mbalimbali. Magoha aliweza kumwoa Mnigeria aliyekuwa anaitwa Babra, ambapo walibarikiwa na mtoto mmoja ambaye anaitwa Michael. Mtoto huyu aliweza kusomea shahada ya Medical Practitioner. Kwa taaluma ya kikazi, Magoha ameweza kuhudumu kama surgeon. Ameweza kufanya kazi kama academic administrator na kazi nyingine zaidi. Ujasiri ukiwa ni kutimiza malengo yake. Katika taaluma yake ya kikazi, Magoha ameweza kufanya kazi yake kutoka mwaka 1990 hadi mwaka 2022. Tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2009, Magoha aliweza kuteuliwa kama msimamizi mkuu wa idara ya NEC. Wakati huo Magoha alifahamu ya kwamba awamu yake ya kufanya kazi kama msimamizi imeweza kufika mwisho. Katika uteuzi uliofanywa na rais wa zamani Uhuru Kenyatta, Magoha aliweza kuteuliwa kama waziri wa elimu. Na hivyo basi aliyekuwa waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i akachukua wizara ya usalama. Bila kupoteza muda, Magoha aliweza kushiriki sekta mbalimbali, haswa katika sekta ya elimu. Aliweza kuhakikisha ya kwamba masomo yameweza kufanikishwa. Kwa kipindi chake cha huduma, mwaka huo huo ugonjwa wa corona uliweza kupisha, na hivyo basi wanafunzi wakalazimika kurejea nyumbani. Kwa kujua ajenda na lengo lake, Magoha aliweza kujadiliana na runinga mbalimbali ili ziweze kuyapeperusha matangazo yanayohusiana na masomo kwa mitandao. Na hivyo basi wanafunzi waliweza kufahamu yaliyojiri, haswa katika vipindi mbalimbali vya masomo. Ni kweli kusema kuwa waziri Magoha ni baadhi ya mawaziri ambao waliweza kuzitetea haki za wanafunzi, haswa katika sekta ya elimu. Kando na kuwa waziri wa elimu, Magoha aliweza kufanya kazi katika chuo kikuu cha Nairobi kama Vice Chancellor mwaka wa 2005 hadi mwaka wa 2015. Kazi hiyo aliifanya kama surgery katika chuo kikuu cha Nairobi ambacho kilikuwa na college ya health science. Pia aliweza kufanya kazi kama consultant urologist
katika hospitali ya Kenyatta. Lakini je, swali ni kwamba waziri Magoha aliweza kuacha mafunzo gani kwa wananchi, haswa wazazi na walimu? Kama binadamu yeyote, Magoha ameweza kupitia changamoto mbalimbali. Na hivyo basi, kama vile kumpoteza ndugu wake mdogo ambaye alikuwa akiitwa Alex Nyabera, aliyekufia ugaibuni tarehe 24 Januari mwaka 2023, ndipo aliyekuwa waziri George Magoha alikutana na mauti yake. Alikuwa katika kipindi kigumu zaidi alipokuwa akimuomboleza ndugu wake aliyefariki akiwa ugaibuni, na hivyo kusubiri mwili wa ndugu yake uliokuwa ukisafirishwa kutoka ugaibuni kuja katika uwanja mkuu wa Kenyatta. Shughuli ya kumuaga ndugu yake Magoha ilikuwa imepangwa kufanyika Jumamosi tarehe 28. Lakini swali ni je, mazishi haya yatafanyika? Ni mambo mengi ambayo watu wengi wamesoma kutokana na uongozi wake Magoha. Wacha Mungu ailaze roho yake pahala pema peponi. Makiwa tunayo, tukutane wiki ijayo ndani ya redio ya Kuza. Jina langu ni Vincent Moseza.